time comes, wakati unawadia, when you must now prepare for the kingdom of God, mahali ambapo sasa lazima ujiandae kwa ajili ya ufalme wa Mungu. The kingdom we belong to is not of this world, is from another place. Ni wa sehemu nyingine. So why? Kwa hivyo kwa nini? Why this comfort? Kwa nini kustareheka huku? And complacency. Na kutosheleka. And resistance to prepare. Na kupigana kujiandaa.